tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ilikuwa mapema kuipokea ile taarifa kwenye kichwa cha Mama Samia, akasema kwamba ndo umefika mwisho wa maisha. Nikitaka kukubali, moyo unaniambia no, utainuka. Umeanguka jabari, sina budi kusema go, tutakukuta. Mbona umetuacha jiani, wanyonge tutalia na nani? Mama Janeti kwake nyumbani, analia kuoni ndani. Mbona umetuacha jiani, asani tulia na nani? Sio Tanzania yako baba, umeliza mpaka nchi za jirani. Mabala, mabala.